Mbingu hii wazi hapa. He's removing disease. Anaondoa magonjwa. Right now as I speak. Sasa hivi ninaponena. The Lord. Bwana. Has just told me now. Ameniambia tu sasa hivi. Over here. Hapa hivi. That you can put away the sickness. Ya kwamba tazama ninaondoa magonjwa yao. Over here. Hapa hivi. When I was looking there. Nilipokuwa nikiangalia huko. Heaven is open here. Mbingu hii wazi hapa. There is a big visitation. Kuna mtendeleo mkubwa. Shemazi inua mikono juu huko. Shemazi inua ni mikono yenu juu huko. Hapo tosha Shemazi. Hapo tosha mashemazi. The ashes. Mashemazi. The Lord loves you. Bwana anawapenda. Lift up your hands, ashes. Inueni mikono yenu juu mashemazi. Wherever you are, does not matter. Popote ulipo haijalishi. Close your eyes. Kisha fumba macho yako. Toka na huyo mtoto hapo. Toka na huyo mtoto hapo. Close your eyes. Fumba macho yako. Look the glory past here. Tazama utukufu ulipita hapa. I have never seen this. Sitawahi kuona hii. The glory past here. Utukufu ulipita hapa. The glory past here. Utukufu ulipita hapa. Ashes, lift up your hands. Mashemazi, inueni mikono yenu juu. You love the Lord. Unampenda Bwana. But the Lord loves you. Naye Bwana anawapenda. Mighty Father. Father, I lift up my hands. My prophetic arm towards your throne. And I ask you, Jehovah, my friend, to visit the people with blue ribbons. And touch the ashes. Touch, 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 touch. Look at that. Ah, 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 ah. Wakati umekwisha kwenyu. You missed it. Uliikosa. Unaikosa. Unaikosa. I cannot cross you to the kingdom. Siwezi kulazimisha kuingia kwa ufalme. I cannot touch you by force and cross you in. Siwezi kushuka kwa nguvu na kulazimisha. Siwezi.
weke mikono yenu juu kila mtu. You will be shocked. Utashangazwa. You will just realize disease has left you. Utagundua tu kwamba magonjwa yamekuondokea. You will just feel power over your crippled legs. Utahisi tu nguvu juu ya miguu yako iliyokiwepe. Nguvu. You find you can get up and walk. Utapata unaweza kusimama na kutembea. You will realize that your eyes can see. Utagundua kwamba macho yako yanaweza kuona. Lift up your hands and close your eyes. Inua mikono yako juu na ufunge macho. Mighty Father, the God of Elijah, the consuming fire, the God of heaven and earth, the God of Daniel, the God of John the Baptist, the God of Moses, the God of Israel, Father, up in heaven here, the second level, and I ask you, my gracious friend, now you can strengthen the crippled legs. Give power to the crippled legs. But they even walk. Give power to the lame legs. But the lame may get up and walk. Lord, you can spit on the ground and touch the blind eyes. Blind babies may see now. But they may see in the name of Jesus. That the crippled babies may walk now in the mighty name of Jesus. That the crippled and the blind may walk and see in the mighty name of Jesus. Mighty Father, you can pop open the deaf ears. Let them literally pop open in the mighty name of Jesus. Father, let the dark speak clearly in the mighty name of Jesus. Let the death and the dark be healed now by the power of the blood of Jesus. Mighty Father, dissolve tumors in the name of Jesus. Precious Father, you can restore broken hips in the mighty name of Jesus. Mighty Father, you can restore broken knees and heal the wounds. Dry them up in the mighty name of Jesus. Let the river with bleeding disease be healed now in the mighty name of Jesus. Let cancer cry out. Saratani, cancer, I command you to cry out in the mighty name of Jesus. Mighty Father, diabetes, HIV/AIDS, leukemia, every disease under the sun, I command you with my prophetic tongue, my most terrible prophetic tongue, my sharp prophetic tongue, the sword, I command every disease under the sun to leave you now in the name of Jesus. It is over. It is over. It is over. In the name of the Lord Jesus, the mighty name of my King, the mighty name of my Lord. Everybody everywhere. Kila mtu kila mahali. Now you can receive your healing. Sasa unaweza pokea uponyaji wako. I'm sorry.
Ninainua juu mkono wangu wa kushoto wa kiunabii. Now let the prince of rock look at that. Sasa wacha niweke wapi. Bishop, a people is walking. A people is walking. Kiwete anatembea. Look at that. Tazama hiyo, tazama hiyo. Tazama hiyo, tazama hiyo. How mighty, Ni kukia sikani.
Everybody receive your healing. Kila mtu pokea uponyaji wako. Tazama huko. Some people have been healed. Na watu wengi wameponywa. His hand was a cripple, she was not walking. Who brought her? But as you prayed, the children have started walking. Who brought her? Nani alimuleta? Pole pole tu. Tembea pole pole tu. Who brought you crippled leg? Nani aliyekuleta hapa na miguu yako kiwete? Nani alipole pole pole pole? Pole pole. Nani alikubeba hapa na miguu yako kiwete? Eh? Ulibebwa na nani kuleta hapa? Nikuja peke yangu. Ulikuwa na ulitembeaje? Go up in crutches. Ah! Hallelujah. Hallelujah. The doctors are here. Madaktari wako hapa. Make sure you verify. Hakikisha mnadhibitisha. The doctors are here. Madaktari wako hapa. She says. Anasema. She doesn't know where the crutches remain. Ajui mikongojo yake ilibaki wapi. Dr. Njoro. Man of God. What's going on? There is another lame walking. Kuna mlemavu mwingine anatembea. Look at the lame. Angalia wale mavu. Everybody all over the stadium. Kila mtu kote kote kiwanjani. Receive your healing. Pokea uponyaji wako. I am lifting up my left prophetic arm. Nimeinua juu mkono wangu wa kushoto wa kiunabii. I am lifting up my left prophetic arm. Nimeinua juu mkono wangu wa kushoto wa kiunabii. Don't lift up your hand. Nyinyi msinue juu mikono yenu. Just receive your healing. Wewe pokea tu uponyaji wako. In the name of the Lord. Katika jina la Bwana. Let the blind eyes open now. Wacha macho ya vipofu ifunguke sasa. In the mighty name of Jesus. Katika jina kuu la Yesu. Let the deaf ears pop open. Wacha masikio ya viziwi izibuke na kufunguka. Let the crippled legs be strengthened. Wacha miguu ya viwete itiwe nguvu. Everybody receive your healing. Kila mtu pokea uponyaji wako. Fungua kubwa, fungua hapo kubwa. Fungua kubwa. Open big. Fungua pakubwa. Ha, is it a blind person who has seen? Che, huyo ni kipofu ambaye ameona. Yes, a blind person. Ndio, ni kipofu. But receive your healing. Kila mtu pokea uponyaji wako. The women with bleeding disease. Wa mama walio na ugonjwa wa kuvuja damu. The tumors. Uvime. I am lifting up my left prophetic arm. Nimeinua juu mkono wangu wa kushoto wa kiunabii. Make sure the doctors verify. Hakikisha madaktari wanadhibitisha. Something big is happening. Kitu kikubwa kinatendeka. In this field. Katika uwanja huu. Lord help your people. Everybody lift up your hands. Kila the doctors are here. Kila mtu inua mikono yako juu. Which doctor is here? Dr. Catherine Ongo is here. Take charge here. Here. Verify everything. Dr. Toromo Koche is there.